yasiga ambuho sumad qarjanila atakara chado sulay serakishe gantiyo nadam kusiduwa yasiga ambuho sumad qarjanila atakara chado sulay serakishe gantiyo nadam kusiduwa siga ambuho sumad qarjanila atakara chado sulay serakishe gantiyo nadam kusiduwa siga ambuho sumad qarjanila atakara chado sulay serakishe gantiyo nadam kusiduwa hadai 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 sabiyo hawe itali kusarakae ukala kusahabtu meno adai kusalamayan salamayan adai kusalamayan. Tumekuja shule ya leo hapa, tumelete basi. Wakati tulikuwa tunalete basi, watu walisema hapana. Mwalimu amesema principal, basi itasaidia shule, itasaidia shule zingine katika sub county. Na kusii mwalimu principal, uwasaidie wadugu zako Eldas Girls, Tula Tula Boys, Elur Mix, Anole Secondary School, ile itakuja Dela, hiyo shule ingine ya chini ya Unshur, hizo zote ifaidike kutoka kwa hii basi. Tumefungua pia labor, I mean, dormitory hapa. Tumeweka vifaa ya kutosha. Siku karibu pia tunajenga yumba ya deputy headmaster hapa. Na pia tutajenga yumba zaidi ya walimu. Waharamna, tunataka shule hii iwe alliance ya Kenya. Alliance ya Northern Kenya. Na itaweza kana. Hata alliance wa vijana wa ndugu zangu. Wa vijana pale muko. Hata alliance ilikuwa na wenyewe. Imeanzishwa na watu ya dini. Leo hii ni shule ambaye imefaulu sana. I want you to promise elders itakuwa alliance ya Northern Kenya. Mubebe mkono juu pale mko yote. Students, and the way to do it, ni to asandeni sana, is to work hard. I also want to thank the teachers. We will support you. Popote mko. Tutasaidiana, nyinyi pia muendele mfanye bidii. Sisi tukiwa wazazi wenu na viongozi, tuko na lengo moja tu, kuwapatia elimu ambaye itawafaa, itafaa jamii na itafaa Kenya. Ndio elimu, ndio nguzo ya kila kitu. Wakati tumeshauriana, na wazazi, na mulikuwa na shule wa pili huko pale, tumesikia kilio yenu, tumesikia kilio ya wazazi, ndio sisi tukiwa viongozi tukafanya muamuzi ili tuihamishe ile shule ya pili. Hapo awali ilikuwa inaitwa Eldas pale, na tukailete hapa, na imetuchukua kwa muda kuwa na vifaa ya kutosha. Nina furaha pia wazazi na wale ambao tunafanya kazi na hawa wamekubali hiyo fikra yetu, na leo tuko hapa, na inshallah siku karibu pia mtakuwa na jirani, tutakuwa na college. College ambayo itakuwa jirani yenu. Kwa hivyo hapa itakuwa center of excellence. Mtakuwa na college. Kama itakuwa na teacher training college ama medical training college, ile elders pia iwe center, yani hub ya education katika Northern Kenya. Na serikali yetu tukufu imekubali.